Wanufaika wa kwanza wa mradi huu ni wakazi wa hapa Nguruka. Na mradi huu leo wa kituo hiki cha kupoza umeme umefikia 95%. Hebu tuwapigie makofi Wizara ya Nishati na TANESCO. Kufikia 95%, Mheshimiwa Rais amewekeza fedha nyingi sana. Tanzania oye, Mama Samia oye. Kwa mujibu wa mkataba, kabla ya Machi mwakani tutakuwa tumekamilisha barabara hii ili wananchi wapate huduma nzuri, na mkakati wa serikali wa kuunganisha mkoa wa Tabora na Kigoma huo umekamilika. Mheshimiwa Waziri, lazima tutumie kipindi hiki cha kiangazi kukimbiza hii barabara iishe kama ulivyoahidi. Mwezi wa 3 mwaka kesho na sisi tupite hapa, tumevaa suti vizuri. Uvinza oye! Hapa kwetu kuna miradi ya kimkakati. Tuna mradi wa SGR, lakini changamoto ambayo tunaipata hapa kwenye mradi wa SGR, vijana wetu hapa hawapati ajira. Kama mwananchi ana kitambulisho kingine ambacho kinamthibitisha kwamba ni mwananchi wa nchi hii, waruhusiwe vijana wetu kufanya kazi vibarua. Kwa nini wasipewe kazi kwenye huo mradi? Mkubaliane vitambulisho mbadala ambapo vipo, wakati Wizara Mambo ya Ndani inaendelea na mchakato wa kuharakisha kuhakikisha wananchi wa mkoa huu nao wanapata vitambulisho vya taifa. Mazura Mimba oye! Kule kwenye kijiji chetu mazingira ni magumu sana, tunaishi wengine polini, lakini sasa kuna changamoto ambazo zipo tayari pale kijijini kwetu, za kwamba mama ikitokea ameshikwa na machungu, Mungu akasaidia akajifungua salama, anapokwenda kulipotisha kulingana na mazingira yaliyoko mbali, anatozwa faini kwamba kwa nini amezalia nyumbani na wakati mazingira aliyoko ni mbali. Mheshimiwa RC, viongozi wako hawa hapa, waende mpaka hicho kijiji, nataka kujua kwa nini wanawatoza hela. Haiwezekani. Kwa mkurugenzi, nipate majibu kabla sijaondoka mkoa huu. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, nyenzo hizi zikawe chachu ya kuwatembelea wananchi kwa kasi zaidi. Mheshimiwa Rais anayatoa magari haya, nyinyi ndio majembe yake, mkayatumie kumfanyia kazi, kuwafanyia kazi wa Tanzania. Mama huyu alikuja miaka ya ukoloni kuja kujifunza tabia na maisha ya sokwe mtu, chimpanzees, katika hifadhi ya Gombe. Kwa Mama Jane, asante sana kwa zawadi nzuri kwa mkoa wa Kigoma na taifa letu la Tanzania. Asante sana. TAMISEMI mko hapa, taifa na mkoa, muhakikishe maeneo haya hagusi mtu. Kwa hiyo mbali ya kuvipima na hati zipo, muhakikishe hagusi mtu, yalindwe. Nataka mpazungushie barabara, waambie TARURA eneo lote hili. Nataka kuwaomba ndugu zangu wa Kalinzi, kwanza Mungu awabariki, endeleeni kuchapa kazi, serikali yenu itaendelea kuwaunga mkono, lakini nawaomba sana mzingatie kutunza amani. Wakati ninawaombeni kura, niliwaahidi mimi mwenyewe, na ninakumbuka mliniambia kwamba kupeleka wagonjwa kwenye hospitali yetu ya Heri Mission, watu wanaanguka na magari na wagonjwa, barabara ipo haipo? Furaha yangu ndiyo yenu. Mungu awabariki sana na hongereni kwa kupata hicho kipande cha barabara. Muhibwe oye! Maendeleo yanakuja, si ndio? Na mnayaona. Ile adha ya zamani ndiyo inaisha hivi. Hiyo yote ni kazi ya Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake, serikali ya Chama cha Mapinduzi. Vijana wangu mkasome,
Kwa hiyo mnapoenda shuleni, wazazi na walezi mfuatilie mtoto amesoma nini. Sisi tunapita, lakini viongozi wako humu ndani. Ndugu zangu wa Buhigwe, Mungu awabariki sana kwa wema wenu.